Sikiliza, tuko funguo wetu C, kodi ya kwanza ni C, E, G. Kodi ya pili, D, F, A. Kodi ya tatu, E, G, B. Kodi ya nne, F, A, C. Zinaendelea mpaka zinaisha, sindio? Aye, sasa sikiliza, katika hii kodi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya na kuendelea zote. Hii noti ya kwanza kwenye kodi ulianza kuiandika hii inaitwa root. Kwa lugha nyepesi mzizi. Yaani huu ndio mzizi. Noti hii ya pili yenye inaitwa third. Maana yake noti ya tatu. Aha. Alafu noti ya tano, fifth. Kwa nini zinaitwa hivyo? Angalia hapa. D, E, F, G, A, B, C. Tulichukua noti ya kwanza hapa, si ndio? Ambapo ndio hii hapa. Tukaruka hii hapa ya pili. Tukaja tukachukua ya ngapi? Ya tatu. Ndio hii hapa inaitwa ni noti ya tatu. Kwa ni noti ya tatu kutokea hapa. Haya, tukaja tukaruka tena F tukachukua G. Kwa ni noti ya ngapi kutoka hapa? Ya tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Tuko sawa hadi hapo? Usipoangalia ubaoni lazima upotee. C ni noti ya ngapi? Ya kwanza hapa kwenye kodi hii, si ndio? Kwa hiyo tunaita nini? Mzizi. Noti inayofuata ni noti ya ngapi? Ya tatu. Kwa nini inaitwa ni ya tatu? Ni kwa sababu ni ya tatu kutoka kwenye mzizi. Moja, mbili, tatu. Na hii inaitwa noti ya tano kwa sababu ni ya tano kutoka kwenye nini? Haya. Hii hapa inaitwaje sasa? Inaitwa root kwa sababu kwenye kodi ya pili yenyewe hii ndio ya ngapi? Ya kwanza. Alafu hii F ni ya ngapi? Ni ya tatu kutoka kwenye huu mzizi wa no kodi ya pili kwa sababu kodi ya pili inaanzia hapa 1 2 3. Kwa hiyo utagundua hizi za kwanza zote hapa zinaitwa nini? Mzizi, root. Halafu za hapa zote zinaitwa third. Zinazofuatia hapa zote zinaitwa fifth. Hiyo imekaa sawa? Haya. Hizi kodi hizi ambazo tumeshazipanga ndio uone sasa. Yaani huu muziki unakuwa unarudia hayo hayo. Mtu anaona kama ni mapi. Kino yaeleza tu kwa namna tofauti. Tumesema kodi ya kwanza kwenye ufunguo C ni C, E, G. Na jumla ya kodi zote tumepata ngapi? Saba. Ukienda ya nane unakuwa umerudia hii ya kwanza, si ndio? Yes, kodi zipo saba. Aha. Sasa mwalimu anataka kusema, anataka kusema hivi. Hii ya kwanza inaitwa C, E, G. Uona zirudia rudia zinavyokaa hivyo hivyo. Yaani usione ni shida, rudia hivyo. C, E, G. Ambapo ni sawa na kuandika hapa. Hapa naitwaje hapa? Hapa na hapa. Alafu kodi ya pili tunazirudia hapa. D, F, A. Ya tatu E, G, B. Ya nne F, A, C. Inafata G, B, D. Inafata A, C, E. Inafata B, D, F. Hii ni ya saba. Ya tano, ya nne. Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, moja. Okay. Kwa hii hapa ni kodi ya ngapi hii? Naam. Ya kwanza. Kuna wengine wanaona mashaka kujibu. Hii ya ngapi? Ya kwanza. Okay. Niambie hii ni ya ngapi? Nitafutie hiyo. Mwaka wa pili subirini kwanza. Hii ya tatu.
Ya tatu ni nini? Tena. Na hiyo ni nini? Ya? EGB. EGC. Ni ya ngapi sasa? EGC ni ya tatu. Hiyo haipo. Kitu kama hicho. Haya, ngoja tuone. Na hii hapa. Hii ni ya tano. Ambao ni G. Ya tano nini? GBD. Ndio hii hapa. Inakataa. Aya, ngoja tuone. Mwaka wa kwanza. Hii hapa ni kodi ya ngapi? Ya kwanza. Na hii hapa ni kodi ya ngapi? Ya kwanza. Na hii hapa ni kodi ya ngapi? Ya kwanza. Asante sana. Hizo zote hapo ni kodi ile ile moja. Sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni hiki mfano mwepesi wa tunatumia. Sawa? Hii ni kodi ya ngapi? Ya kwanza. Ni sawa na mzee fulani hapa, tunahifadhi jina lake. Ndio. Yaani hii ndio nyumba yake hii. Hapa hiki ndio chumba chake, master wake kubwa. Hapa hii ndio jikoni, hapa ndio sebure. Haya. Sasa yeye huwa analala hapa, ndio master. Afu watoto wana chumba chao sio wapi. Haya. Sasa siku hiyo akaona kwamba mimi ngoje nilale kwenye chumba cha watoto, baba anakuwa hapo. Afu watoto wanakuwa hapa kwake. Afu mama yeye analala sebuleni. Yeah. Asa hiyo familia inabadilika jina. Wanabaki ni familia mzee fulani huyo, si ndio? Lakini kilichotokea ni nini? Wamebadilisha tu position za kulala, si ndio? Eh, lakini inakuwa na mgogoro. Pamoja na mgogoro uliotokea, lakini ukweli ni kwamba bado ni yule yule mzee, si ndio? Lakini pia kuna ukweli kwamba usingizi hautakuwa kama ule wa. Eh, utabadilika, si ndio? Unashangaa unaamka utegemea uone ni self chumba chako, unashangaa hakipo, si ndio? Usingizi unabadilika. Ladha imebadilika ya usingizi. Ndicho kilichotokea hapa ni kwamba huyu ni root, ndio mzizi. Amezoea kukaa hapa. Na huyu ni third. Sasa ndio utamuita mama whatever, ni third kwenye hii code. Na huyu ni fifth. Lakini hapa wote hawa wapo, lakini wamebadilisha tu nafasi. Wamebadilisha vyumba vya kulala. Lakini ni wale wale. Kwa sababu ya mgogoro. Wamebadilisha vyumba, si ndio? Mwingine amelala kwenye corridor, mwingine wapi? Na hapa tena wakabadilisha tena namna nyingine. Ladha tatu za usingizi hapa. Lakini bado ni familia ile ile. Asante. Sasa kwenye muziki tunasema hivi. Hii ni kodi 1, iko katika root position. Iko katika mzizi wake. Iko katika hali yake ya kawaida. Hii ni kodi ile ile ya kwanza, lakini imegeuka, mgeuko wa kwanza. Hii ni kodi 1 ile ile, lakini mgeuko wa kwanza. Mgeuko huo tunaita inversion. Kama umekusikia mgeuko. Kwa hii ni mgeuko wa ngapi? Wa kwanza, first inversion. Na hii ni kodi ile ile, lakini ni mgeuko wa ngapi? Wa pili. Ni wakati gani tunasema iko katika mzizi? Ni wakati gani tunasema iko kwenye root position? Ni pale ambapo root yenyewe iko wapi?
chini. Ni wakati gani tunasema iko kwenye mgeuko wa kwanza? Ni pale ambapo third. Pale ambapo noti hii ya tatu ndio iko wapi? Chini. Ni wakati gani tunasema ni mgeuko wa pili? Ni pale ambapo hii fifth ndio iko wapi? Chini. Hiyo imekaa vyema. Kwa hiyo ni kodi moja yenye ladha ngapi? Tulipata kodi ngapi hapa jumla? Hizi kodi zote saba, kila moja inaweza ikawa na ladha ngapi? Tatu. Kama kila moja inaweza ikawa na ladha tatu, saba mara tatu ni ngapi? Tayari tunazo kodi 21. Kwa maelezo hayo, umenipata?